Ruth mwenye umri wa miaka 37 ni mama wa watoto watatu ambaye tunampata akiendelea na biashara yake ya kila siku ya kuuza samaki. Nilisikia kwanza lump. Na hiyo lump ikanishtua sana. Nikauliza mzee wangu. Ebu niuza hii matiti. Iko na nini? Iko na kitu kama inakaa golf ball. Iko na nini? Niambia, mimi hata sisiki. Lakini ya, ikuwa nasema ski, but mimi ninasikia. Namwambia, ibu guza usikia hapo ni hard. Ndio akaniambia siku moja nimesikia. Na kwa vile hakuwa na uchungu wowote, alipuuza na kuendelea na biashara yake. Kitu ilifanya niende hospitali. Nilienda Uganda. So wakati tulifika na driver, nikienda kushuka kwa lori. Si lori kona hii hando ya kushuka, ya kushikiria ndo ushuke. Nikienda kuruka, nilisikia hapa uchungu. Hapa. Kama ilikuwa, unaona kama kitu ilikuwa imeshikana hivi, uvutwe na mtu hivi, usikie hiyo kauchungu shtuke. Hivyo ndo nilisikia. Ndio nikaona kwa ni kitu ilikuwa na madhara. Saratani ilikuwa katika hatua ya tatu alipopokea majibu ya vipimo mwaka wa 2021 na hapo akaanzishwa matibabu mara moja. Nikaanza matibabu ambayo ilikuwa ni kukatwa matiti, nilianzia kukatwa kwanza. Alafu ndo nikaambiwa nifanye kimo baadaye. Nikafanya kimo na nikamalizia na radiotherapy. Alafu nikaambiwa niendelee na ingine inaitwa target therapy. Unaona sasa imeanza. Miezi sita baada ya kutangazwa shujaa wa saratani mwaka jana, ndipo dalili zile zile zikaanza kujidhihirisha kwa titi la pili kuanza awamu ya matibabu tena ikiwa safari ndefu. Mimi ni mara mingi sana nimepelekwa emergency, sijisikii. Siwezi jipeleka, like siwezi hata jienda choo. Siwezi jiosha, nilioshwa hapa kama miezi mbili. Lakini kilichompa moyo wa kupigana ni familia yake na uhakikisho wa daktari. Kwa sababu niliambiwa haija spread. Daktari anipea hope. Yeah. Na watoto. Watoto niko na watatu. Hiyo time walikuwa na watoto. Wote watatu. Nilizaa mapema. Mimi nilipata watoto mapema. So in the time niko na 27, nilikuwa 27 years. Nilikuwa na watoto wangu wote. So sasa niko 37, that means last born wangu ako like 11. Moja ya matatizo yanayohusiana na saratani ni kwamba hakuna dalili za wazi kwa utambuzi wa ugonjwa huu, lakini kulingana na Daktari Joyce Nyongesa ambaye ni mtaalamu wa saratani, anasema kuna sababu zitakuweka kwenye hatari. Moja, ikiwa kuna historia ya saratani ya matiti katika familia yako, jinsia, mtindo wa maisha ambao ni uvutaji wa sigara, kunywa pombe kupindukia, unene kupita kiasi, lishe isiyofaa, umri, kupata mimba katika umri mkubwa na kutonyonyesha vizuri, na wale wanaotumia hormone replacement therapy. Hata hivyo, ni muhimu kuelewa kuwa ugonjwa wa saratani ya matiti unaweza kutokea bila sababu yoyote. Ni vizuri uelewe matiti yako. Moja huwa kubwa kushinda lingine. Lakini ukiona suddenly, yani kwa ghafla, unaona matiti kwa muda wa wiki, wiki mbili, tatu, inaanza kunenepa kushinda ingine, ngozi inabadilika, unafikiria ni kama umedungwa mashindano kwa titi, kuwa na uvimbe ndani ya matiti, pia kukuwa na pale mtoto ananyonya, inajivuta ndani. Na hata kama we unanyonyesha labda uko tu sawa, lakini ama uko mjamzito na matiti yako inabadilika kupita kiasi, ni vizuri ukaone daktari sababu inaweza kuwa dalili ya saratani. Sasa usiambiwe tu ni mastitis, wakati mwingine ina present kama mastitis. Uchunguzi wa mapema na matibabu ya saratani ya matiti yanaweza kuokoa maisha na kupunguza gharama ambayo ni ghali mno. Mimi kama ningeenda vile alikataa matiti kunyonya, maybe singe katwa hiyo matiti. Unajua mapema diyo best. Mapema diyo best. Juu, ukifika mapema, unamanejua mapema, inakuwa rahisi. The time tunasema miaka 35 kwenda juu, ni vizuri wafanyiwe mammogram kuangalia.
sababu ingine haitapatikana kwa kuangalia tu kupima na mkono. Ingawa serikali inajitahidi kupigana na saratani, bado Ruth ambaye sasa amemaliza matibabu mwaka huu, anasema kuna mambo yanafaa kuzingatiwa haswa katika hospitali za rufaa. Mashine ni moja hospitali. KU, moja ya radiotherapy. Watu ni mamia. Mtu anaenda tu akiwa sawa, anakuwa mbaya kwa line. Mashine ni moja. Saa ingine inaenda mpaka ina knock, inakataa kufanya. Sana jiuliza si wange tu ametumia kama tano. Ya, hii kinok, wengine zingine ine zinafanya. Istakashunga, NTV.